Haya, mje ndugu zangu, mkimbie mbio mbio, time ya umbea. Umbea ni afya. Mje, niko hapa Madam Swahili because of nyinyi. Kama wewe ni mgeni wa channel hii, hakikisha una subscribe, una share, una like. Usisahau kugusa alama ya kengele ili ninapoposti video ya kwanza basi wewe iwe wa kwanza kukufikia. Yaani nikiposti tu video nginginga, wewe unakuwa wa kwanza kukufikia, unapata umbea, unapata kusikiliza umbea, unapata chakula cha ubongo, chakula cha moyo, chakula cha roho. Haya vipenzi vyangu. Kumekucha na makucha yake. Watu wameamua kujiamuria mambo. Watu wameamua kuzalilika. Sijui mnanielewa ndugu zangu. Hivi huyu mdada mbona anahangaika? Huyu mwanamke aliyoachwa na Dulvani, mbona anahangaika na tatarika namna hii kabisa kikaangoni? Au ndo kuluka kwa maharage ndo kuiva kwake ndugu zangu? Make mimi sielewi. Katoka kufanya media tour kuzunguka kila redio alivyoachwa na Dulvani. Sasa hivi kapewa ubalozi na Room of Jeans, anavalishwa vile uchi na yeye anakubali. Jamani, ni sawa kweli hivi? Alafu Room of Jeans ana yule nani wake ambaye anamfanyia matangazo. Mbona hatujawahi kumuona amvalishe hivi uchi, amwache mwenzie na chupi namna hiyo inaonekana, amzalilishe maumbile yake kuonekana? Kamuona huyu ni mgeni, ni mtu ambaye ustaa yani kaupata juzi. Kwa sasa huo umaarufu anaotaka, hizo kike anazozitaka, ndio kila anachoambiwa anakubali. Fanya hivi na hivi watakuongelea utakuwa maarufu, anafanya. Fanya hivi na hivi wanakuongelea utakuwa hivi na hivi, anafanya. Sasa huo ni ujinga mwenetu. Huo ni ujinga mdogo wetu. Sijui unaelewa. Huo ni nini? Ni ujinga na upumbavu. Kwa sababu sio kila unachokifanya basi kwa sababu unautafuta ustaa, unatafuta blandi, basi kila unachokifanya basi wewe tena kitakuwa yani ndo ile. Yani ndo hivyo. Sasa vingine unafanyaje? Unakuwa unakosea. Watu hawafanyi hivyo mdogo wetu. Watu wengi wamemlaumu, watu wengi wamemsema, watu wengi wamemuongelea. Ndo nini? Kujiweka uchi, kujianika uchi. Kwanza mimi nataka nikuulize, unajianika uchi hivyo kwa maumbile gani? Kwa shingapi alokulipa Room of Jeans mpaka uende ukajianika hivyo maumbile yako? Sasa umeona sasa kibaya sasa kinakuangukia mwenyewe. Wewe ndio unaonekana ulikuwa mbaya, wewe ndio una matatizo, Dulvani anaonekana hana matatizo. Hata kama wewe ndio ulikuwa una shida, Dulvani ana shida. Sasa hivi watu wote wanajua wewe ndio una shida, watu wote wanajua wewe ndio una matatizo, watu wote wanajua wewe ndio kidogo akili yako, mindset yako ya ubongo haifanyi kazi. Kwa sababu hata kama kakulipa shingapi, huwezi kwenda kujianika namna hiyo. Msichana mdogo ndo nyinyi mnao, yani unajua mazingira unaojitengenezea ndo mazingira utakayokuwa. Ukishajitengenezea mazingira ya kawaida, mazingira mabovu, hakuna mwanaume wa maana, mwanaume mwenye akili zake atakuja kukufuata. Watakufuata hao ambao wanataka kukutumia kwa muda, wakisha kutumia wanakuacha. Wewe binti mdogo, binti mzuri, huyo mtu kama umeamua kupata ubalozi, sijui mtu umpigie matangazo yake umfanyie hivi, fanya kwa nani tu. Sio fanya kwa kuzingatia maadili, kwa kujiheshimu, kwa sababu wewe una wazazi, una baba, una mama, una ndugu. Leo hii wanaenda kuona mtoto wao lichupi hilo, lichupi muamue. Kwa lichupi gani? Lichupi la rangi ya mpiki, lichupi lenyewe sijui libaya. Kwanza kwa maumbile gani ulikuwa na wewe? Maumbile mabaya bwana, una lolote? Unakubali kwenda kuzalilika mtoto wa kike kisa hizo 200 300? Yaani kisa 200 300 unaenda kutupa utu wako kwa sababu ya 200 300. Unajizalilisha itu. Hivi kweli jamani? Unajua kila mtu amekusema wewe anakuona una akili, anakuona wewe azonto. Kwa maumbile gani ya kuanadisha hivyo? Mbona watu mnapenda kukaa uchi? Alafu kuna watu wengine walikuwa wana akili wanamwambia mbona kina Gigimane wanakaa uchi? Mbona kina nani wanakaa uchi? Sasa wewe ni kina Gigimane, sio wewe binti. Yaani usiige eti mimi nitakaa uchi kwa sababu fulani kakaa uchi. Mtu nitakaa hivi kwa sababu fulani kaa hivi. Wale wenzako tayari washavukaga huko. Wale ni nani kabisa. Wewe ndio kwanza unaanza. Kwa hiyo unaanza tunakutoonyesha michupi yako. Afu bora nikuvalisha mchupi mzuri, umeenda kukuvalisha mchupi wa ovyo. Kamera zenyewe walizotumia za kawaida, maumbile yako yani ovyo, kila kitu ovyo. Jamani, hata kwa leo umetuonyesha chupi. Leo umepata ubalozi umetuonyesha chupi. Kesho na kesho kutwa utapata ubalozi mwingine wa labda let's say ya sabuni labda za kuogea kitu gani. Mama utaenda kutuonyesha maungo yako yote mwili mzima, utakuwa bafuni mama unaoga na ile sabuni, si una promote? Kama ujielewi ni lazima utafikia huko. Kwa hiyo unatakiwa ujielewe, ujitambue kwamba nafanya kitu hiki, lakini hiki kimekaa vibaya. Nafanya kitu hiki kimekaa hivi, ngoja kiwe hivi.
Lakini sio wewe tena kila unachoambiwa unakubali. Mdogo wangu, ustaa hauko hivyo. Brand hiyo itakuja itageuka brand na utaichukia. Mazingira unaojitengenezea sasa hivi, kuna dada zako wengine wanajuta, walishatengenezaga mazingira yao mabovu, mwisho wa siku wanaonekanaga wao ni malaya, hawapati watu wa kuwaoa, maana wanapataga vijitu hivyo visivyoeleweka. Nadhani mnawaona, sitaki hata kuwataja majina. Kwa hiyo jitengenezee mazingira ya ustaarabu, mazingira ya kujiheshimu. Kama jina utalipata, kama ni nini, na utapata tenda hizo za maana. Utapata, uwezi kwenda uchi ukategemea eti utapata madili makubwa, utafikia kama walipofika kina Hamisa kina nani kwa kukaa uchi. Uliwaona wenzao wanakaa uchi namna hiyo? Uliwaona kina Joketi Mwegelo wanakaa uchi namna hiyo? Uliwaona kina Nandi wanakaa uchi namna hiyo? Tena unakubali kabisa kwa shingapi ulolipwa binti unaenda kujianika kuweka maungo yako wazi. Kwa sababu tu ya 200 na 300. Kwa hiyo ina maana leo tangazo hilo, kesho itakuja mwingine atakwambia mimi nataka uvue kabisa ubaki hivi. Kesho atakuja mwingine nataka ubaki na bikini. Mwingine kesho atakuja na nataka tangazo la sidilia, nataka ubaki manyonyo wazi. Si ndo maana yake? Unajinadi tena, unausambaza tena mwili wako, kila mtu aone shoga yangu, kwa ili watoto wamekucheka, wamekuzodoa, una akili. Wamekuona wewe azonto za mwamwa, mtakatule, ueleweki. Haya, kingine narudi kwa wazazi wa huyu binti. Sijui mnanielewa. Wazazi wa huyu binti. Wazazi wa huyu binti. Huyu binti wakati amepata hilo tangazo, nyinyi mlimkataza asiolewe na Dulvan. Dulvan hana. Kataza asiolewe na Dulvan. Dulvan hana hela, sijui hana nanili yoyote. Dulvan ovyo ovyo, sijui vitu gani. Haya, kwa hiyo kipi bora? Kuachana na Dulvan ambaye alikuwa anakaa naye, tunamwona msichana anajistiri, anavaa mabaibui, anavaa ushungi, anapendeza vizuri, na kwenda kuzalilika hivi kwa ajili ya 200-300, vitu vinaishi. Baba yake mzazi anaona mwanae na mchupi ule, binti atakuja atazaa, ataona, kwa sababu hizo klipu zinaishi. Kipi bora? Kwa wazazi muwe mnaangalia, mnaweza mkawatoa watoto wenu pabaya, mkaenda kuingiza pabaya zaidi. Kama hapo naona mnamwambia wewe ushakuwa star, utapata mtu wa maana. Kwa kuweka michupi nje, kwa kuweka maungo yake nje, hawezi kupata mtu wa maana. Atapata hao atawapata hao kama ni wavuta, kama wachezaji. Yaani unaambiwa the way jinsi ulivyo ndo mtu utakayokutana naye. Ukijiheshimu utakutana na mtu wa kujiheshimu. Ukiwa hivi utakutana na mtu wa kuwa hivi. Chunguza asilimia kubwa ndoa nyingi ndo zilivyo. Wewe ukiwa mtu wa dini, mtu wa Mungu sana, utampata na hilo kwa ustazati na hilo ustazi utapata. Ukiwa mtu wa kwenda sana ibadani kanisani, lazima utapata muumini mwenzio alonyooka, mtu wa Mungu. Ukiwa mtu wa kwenda klabu sana, basi lazima utapata wenzio Rukadebe huko klabu, mtakutana. Ukiwa unavuta bangi sana, huwezi kukaa na mtu kaida, utapata yule mvuta bangi mwenzio. Ukiwa mtu kama hivyo kujianika, yani utapata the way ulivyo, mazingira utakayojiwekea na wewe ndio utakuwa hivyo hivyo. Kwa binti, mazingira yako unayojiwekea yani ukae kabisa ukijua mbegu unayoipanda ndio baadaye utakuja utakuwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo na watu wako utawapata hivyo hivyo. Kwa kuolewa na Dulvan na huyo kipi bora? Kipi bora, kuolewa na Dulvan na huko kujianika? Maka nasema na huyo kuolewa na Dulvan na huko kujianika, unapojianika kipi bora? Si bora hata ungekubali basi ukaolewa na yule, sawa, umekataa kuolewa na yule, riziki ilikuwa sio yake na wewe sio yako. Basi jitulize dada, umeanza na media tour, umezunguka sasa hivi unakuja kutuanikia maungo yako. Mdogo wangu, kaa chini tulia. Kaa chini tulia, kama madili utapata. Mtu anayekutaka anayekwambia njoo tufanye dili, tufanye hivi na hivi, nikupe ubalozi nifanye hivi, mwambie sawa, lakini azingatie mipaka yako. Uwawekee watu unaofanya nao kazi mipaka. Mimi mpaka wangu ni 1 2 3, siwezi kukaa uchi, siwezi kufanya hivi. Unanitaka nichukue, nipe ubalozi nifanye kazi. Unitaki basi meio. Sio lazima mtu akwambie ukae uchi ndio nikupe riziki. Inakuja kwa njia yoyote. Mwenyezi Mungu akupangia riziki yako kwa njia yoyote, inakuja mdogo wangu. Sio mpaka ukae uchi, sio mpaka ufanye hivi. Kwa hiyo jitulize. Kaa tuliza komwe. Riziki yako itakuja, kama ni matangazo utapata, kama sijui maubalozi utapata, lakini jitulize, sio kwa kukaa uchi ndo useme utapata. Hivyo unazidi kumfaidisha hapo Dulvan, anaona leo kumbe huyu akuwa mwanamke sahihi kwangu, ndo maana Mungu akamuondoa. Sijui unanielewa. Kwa hivyo unazidi kumpa bicho, anaona afadhali nilivyomwacha. Kumbe ningeoa huyu, ningeenda kuoa mtihani, ningeenda kuweka ningeoa shida nikaiweka ndani. Bora hata nilivyomwacha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo kaa tuliza komwe, acha ujinga, acha ushamba. Huo unaofanya ni ushamba. Usta hauko hivyo. Watu tunapata usta lakini hauko hivyo. Kutrend unakutaka wewe hakuko hivyo. Tuliza komwe mdogo wangu. Kaa chini, tuliza komwe. Ulichokifanya watu hawajapenda, ndio maana wamekuchamba, ndio maana wamekushambulia vizuri, kwa sababu ni ujinga. Sijui unaelewa. Wageni wa channel hii msahau kusubscribe